Habari za saizi, kwa majina ni mimi Khalfan Muhammad. Hivyo tunazidi kuendelea na huu mfululizo wa video hii ya namna au jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mfumo wa newvemo.com. Na kwenye video hii tutaangalia ni jinsi gani utaweza kufanya usajili wa shule na ukaactivate akaunti ya shule. Je, na pia katika school registration, mtu wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa ajisajili kwenye shule husika inatakiwa aidha awe mkuu wa shule au mtaaluma. Akiwa ni mtaaluma au mkuu wa shule, huyo ndo atakuwa admini wa akaunti ya shule husika. Hivyo mtaaluma huyo ama mkuu wa shule atakayejisajili kwa mara ya kwanza ndipo atakuja kuanza kuwa na sajili walimu wa kawaida mmoja baada ya mwingine. Hivyo tuone ni jinsi gani ambavyo unaweza kaingia kwenye mfumo na ukaweza kujisajili na ukaanza kutumia huduma. Cha kwanza kabisa, ili uweze kuingia kwenye kwenye mfumo, fuata hatua zifuatazo. Kwa ili kuweza kujisajili kwanza inatakiwa uwe na browser na pia uwe na internet connection kwenye kompyuta yako, yani uwe umejiunganisha mtandaoni na muda huo uwe na data. Kwa hiyo kwa wanaotumia Windows 7 utabonyeza hiki kitufe ambacho kinaitwa start menu. Kisha bonyeza hapo, kisha utasearch browser yako ambayo unahitaji kuitumia. Kama una Firefox unaweza kutumia, kama una Google Chrome unaweza kutumia. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa kwenye kompyuta yangu nitatumia Google Chrome. Kwa mfano hapa nikiandika Chrome, utaona browser yangu tayari imeshatokea hapa. Kwa hiyo nitabonyeza kwa ajili ya kuifungua. Nikishaifungua namna hiyo, kwenye search Google au type URL, ndio utaweka neno ambalo linaitwa newvemo.com. Alafu utabonyeza, utakuwa ni newvemo.com. Baada ya kuandika neno hili unabonyeza enter kwenye kompyuta yako. Ukishabonyeza enter, mfumo utafunguka kama jinsi unavyozidi kuonekana hapo. Kuona ili uweze sasa kujisajili, kwa mfano ukiangalia hapo utaona kuna menu nyingi, umeona. Na pia hata kabla hujaendelea pia unaweza kusoma daily news and post ambazo tunakuwa tunawapa watu kwa ajili ya kusoma. Kwa mfano kuna the most recommended browser. Kuna browser ambazo tunapendekeza ziweze kutumika kwa ajili ya kufanyia kazi unapokuwa unafanyia kazi mfumo huu. Kwa mfano ukifungua kwenye the most recommended browser, utaona tuna recommend kuna Google Chrome, kuna Mozilla Firefox na Opera Mini. Umeona? Kwa hizo ndio browser ambazo tunapendekeza kuweza kutumika unapokuwa unafanyia kazi mfumo huu. Kwa ili uweze kujisajili sasa, utaenda kwenye sehemu palipoandikwa public menu, kisha utabonyeza kwenye sehemu ambapo pameandikwa register. Ukishabonyeza kwenye sehemu iliyoandikwa register, itakuja hii form ambayo imeandikwa free school registration. Kwa hapo ulipoambiwa andika ama enter full school name, hapo utaingiza jina kamili la shule. Kwa mfano hapa tuseme labda shule yetu hii inaitwa mfano secondary school. Hapo utaweka registration number, na registration number itakiwa anze na S ikifuatiwa na tarakimu 4. Kwa mfano hapo itakuwa ni S labda tuseme 1 2 3 4. Umeona? Kwa hiyo hapo utaweka namba ya usajili ya shule. Hapo utakuja utaweka ownership, kwamba je, hii shule inamilikiwa na serikali ama ni shule binafsi. Kwa mfano hapo tutasema labda ni government ama private, utachagua. Kisha hapa utaingiza taarifa za mtu anayejisajili kwa mara ya kwanza. Kwa mfano labda kwa upande wangu tuseme mtu anayejisajili kwa mara ya kwanza hapa anaitwa labda Khalfan
ama tuseme anaitwa Mohamed Kazimoto. Username ambao nitapenda kutumia kwenye huu mfumo, tuseme nitakuwa labda ni Mohamed. Umeona? Na unapokuwa unaweka username, hakikisha unaweka kwa herufi ndogo. Hapa utaingiza email address yako ambayo inafanya kazi, kwa sababu activation link itatumwa kwenye email address yako. Kwa mfano hapa mimi naweza nikasema Khalfan M021. Hiyo kwa upande wangu mimi ndio email address yangu. Utaingiza pia namba yako ya simu. Utachagua sex ama jinsia, kisha utaweka password. Na kisha password zako zinaanzia 8 na kuendelea, na ziwe mchanganyiko wa herufi na namba. Kisha utabonyeza kwenye sehemu palipoandikwa register. Baada ya kujisajili, na usajili ukishafanikiwa, utaletwa sehemu hii ambapo umeambiwa sasa inatakiwa ulogin. Kwa mfano hapa nikijaribu kulogin kulingana na taarifa ambazo nimeingiza katika registration form, nikabonyeza login, itakuletea ujumbe kwamba your account is not activated, please check the activation link to your email address to activate it. Kwa hapa cha msingi itatakiwa uingie kwenye email address yako, utakuta umetumiwa linki, ambayo linki hiyo utatumia kuactivate account yako kwa ajili ya kwanza kufanyia kazi. Kwa mfano mimi acha nikaingie kwenye email address yangu. Kwa baada ya kufanya hivyo, hapa nitaingiza password. Baada ya kuingia kwenye email address yangu, nikiingia kwenye inbox nitakutana hapa, umeshaambiwa kabisa kuna account management, newvemo account management. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kuifungua email address yako, utakutana na ujumbe kwamba, kwa mfano utaambiwa hapa kwa chini, ukienda utapewa pia huduma zote ambazo tunazitoa ambazo zinapatikana kwenye mfumo wa newvemo. Na hapa chini sasa utakutana na sehemu palipoandikwa activate my account, au unaweza kubonyeza hapa kwamba activate my account. Kwa mfano mimi nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapa, itakupeleka moja kwa moja kwenye page kwa ajili ya ku login. Kisha fika hapo itakwambia staff login. Kwa hiyo sasa hivi ukiingiza username yako, ukaingiza na password yako kwa usahihi, ukaingia ukabonyeza login, basi ni moja kwa moja mfumo utakupeleka na utafungua menu zote kama inavyozidi kuonekana hapa. Utaangalia menu zimeongezeka, na pia itakwambia kabisa shule ambayo itakupa pia registration number ya shule, ili kujua kabisa kwamba hivi umeingia kwenye shule sahihi. Basi itabidi uone registration number ya hiyo shule hapa kama jinsi inavyoonekana hapa. Na pia hapo utaweza kuona jina lako, na pia kuna kuona profile picture yako na kila kitu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya usajili wa shule.
na ukaactivate akaunti yako kwa ajili ya kwanza kufanya kazi. Kufikia hapo sina la ziada. Usisahau tu kusubscribe, kushare na kulike video hii ili kuweza kupata update kila mara tunapokuwa tunaongeza update katika huu mfumo. Asante kwa kunisikiliza. Usisite wala usichoke kufuatilia video inayofuata ili kujifunza zaidi. Asanteni.